maji ina lakini naye ina shida sana kwa mvuvi. Kwa sababu inachanganyana na majani aina nyingi ile inachota samaki neti zote pamoja na samaki. Alafu samaki inaingia na inaosha huku maana hakuna mtu anajua neti iko wapi. Sasa mimi nakwenda kununua neti nyingine. Lakini kwa mvuvi maji inaendelea kuua samaki. Nimekaa kwa uvuvi muda karibu mwaka 30 na kitu. Mvuvi anategemea kazi hii ya samaki. Na wakati ugumaji inakuja na inafunga milango hii yote, hatuwezi kufanya siku mbili au tatu au saa ingine naweza kufunga nusu mwezi. Inafunga hata radi hii yote hamuwezi kuingia. Kwa sababu majani hii ni majani yana urefu sana. Hii kuondoka kwake ni mzuri. Iondolewe. Mimi nimepoteza pesa mingi. Kwa sababu naweza nunua neti na kushona kama ya 20. Na ninateka siku moja tu. Hii gugumaji na kuja na beba yote.